Jina langu ni Daktari Rizati Mari, ni mchunguzi lugha mkuu Baraza la Kiswahili la Taifa. Arnold Maenge Msofe, ni mchunguzi lugha kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa. Hata hivi wewe una Komwe au una Komo? Nahisi ninalo. Aha, Komwe au ila sio kubwa. Una Komwe au Komo? Komo. Ah, Komo. Ndio. Naam. Katika Kiswahili kumekuwa na mazoea, watu wanatumia komwe wakimaanisha sehemu ya mbele ya uso. Katika Kiswahili fasaha, sehemu ya mbele hii ambayo inazidi huko mbele hii inaitwa komo. Komo ni sehemu ya mbele ya paji la uso. Lakini komwe sasa, komwe ni mbegu ambazo zinatoka kwenye mti wa mkomwe, ambazo aghalabu hutumika kwenye kuchezea bao, zile gololi gololi zile. Tunapiga kuchezea mchezo wa nini? Wa bao. Zile ndio komwe. Kwa hivyo Waswahili wanachanganya kati ya komwe na komo. Kwa hiyo sisi barazani ukisema komo, mimi nawaza zile gololi za kuchezea nini? Bao. Kwa hiyo hili ni komo. Ni komo. Sio komo. Sio komo. Akina dada wengi wamekuwa akisema mimi nina komwe, mimi nina komo. Lakini sio komwe, ni komo.